hivi wapi mekosea? Nauliza hizo shida za dunia zimenilemea, nimepoteza dira, nimekosa kwa kwenda. Mola nipe njia. Mola wangu tazama, naona likizama dau la maisha. Kaka we, ah kaka we, ambie kaka, salama kabisa. Uko fresh? Ah, niko fresh. Kwema? Fresh tu, naona unaanza mahesabu yako hapo. Ah, lazima mwanzo kwa maneno kidogo. Angalia kama una faida ama ni hasara. Naona mali iko chonjo. Nashukuru, nashukuru. Umeendelea vizuri. Hata nimeleta nyingine bidhaa hapo fresh kabisa. Ulileta? Eh? Wow. Hebu lete kisu. Lete kisu hapo hapo kwa katari. Mara hii tufanye maneno. Aina kujua mbo zako wewe. Wewe unapenda sana hizi mafresh mafresh wewe. Unajua? Machungwa machungwa bwana, mwili unahitaji machungwa huu. Akili ndio nzuri ile ndafu kidogo eh. Ah wewe lazima upate kubwa wewe. Lete kisu hapo. Kisu ndio hiyo kaka. Vipi lege? Mimi nashukuru kwa fresh. Kabisa. Karibu. Mimi bwana nimeshukuru. Kwa na pita pita zangu, unajua jana nilikosa ibida. Ah basi so, ungekuja hapa kaka na wewe. Kuaje lakini? Unajua? Kuna jambo naomba unisaidie. Kwenye haya maisha kuna vitu viwili muhimu sana ambavyo binadamu hawezi kuviepuka. Kama nini kaka? Kuna kitu inaitwa muda ama wakati na mabadiliko. Hivi ni vitu viwili muhimu sana ambavyo mwanadamu hawezi kuviepuka. Hata ukafanya nini uweze kuviepuka. Sio kama wanielewa. Kaka mbona waongea mafumbo hivyo kaka? Hebu fafanua kiasi. Unajua hivi tulivyo sivi sasa. Mm-hmm. Baada ya miaka 10 ama miaka 15. Mm-hmm. Utakuwa vile ulivyo sahi. Hiyo ni kweli ama uongo? Hapo ni kweli kabisa. Lakini kaka, madhumuni ya haya maongezi yote yananiambia muda wakati, madhumuni yake nini hasa? Akili kichwani kaka. Hani, unaniacha tu hivyo kwa njia panda hivyo. Jambo gani mama? Beti. Mhm. Huyu mume wangu unamuonaje siku hizi? Yuko sawa kama kawaida au amuonaje? Okay. Mimi kwa upande wangu namuona hako na raha kama ile kawaida ninayomjua. Kwa sababu vile ninavyomjua mume wako ni mtu mcheshi. Ni mtu mwenye maneno ya utani. Lakini saa hii namuona tu yuko serious. Sijui mpengine kama kuna kitu fulani nilimkosea ama nini. Lazima kuna kitu tofauti. Kwani kulikoni? Unajua siku hizi amekuwa mtu wa hasira. Kukaripia. Mm-hmm. Hana raha, hana utaratibu. Akija nyumbani chakula hali kama kawaida. Sijui hapo kama tatizo nini. Hmm.
Mama, itabidi umuangalie kiukaribu sana. Lazima kuna tatizo. Kama si kule kwake kazini, labda ni hapa nyumbani. Au labda ni ile simu nilomshika akiongea nayo. Ha? Simu? Nona likizama daula maisha. Mekosea na uliza hizo shida za dunia zimenilemea, nimepoteza dira, nimekosa kwa kwenda. Mola nipe njia. Chula, chula, umeanza? Wewe chula wewe. Ule jamaa anapoongea kasichana, inapaswa umpe sikio. Kosa kwa kwenda, Mola nipe njia.